Habari, jina langu naitwa Amina Ramadhani Haigai. Lakini hapa kwenye channel yetu YouTube wananiita Mrs. Finance. Karibu sana siku ya leo tuweze kuzungumzia kuhusu vikoba. Natumaini utakuwa umepata videos zimekuwa zikitumwa kwenye WhatsApp groups au kwenye mitandao mingine, utakuwa umeona watu wanaongelea vikoba. Je, wewe unafikiri ni kweli kwamba vikoba vinaleta umaskini? Au unafikiri ni kweli kwamba vikoba havina faida? Au labda vikoba ni wanawake tu wanapoteza muda? Kwa kweli hilo halikuwa lengo la vikoba kuanzishwa. Vikoba ni kifupi, lakini kirefu chake inamaanisha Village Community Bank. Asa huu ulikuwa ni mpango mahususi kabisa wa kuweza kuwasaidia wanawake ambao wapo vijijini kwenye kaya masikini. Kama mnavyojua, wanawake ndo wafanyabiashara wakubwa wanaotegemewa na familia, au wao ndo mihimili ya familia zetu. Wanawake wanakuwa na watu wengi nyuma yao. Kama sio watoto, basi kuna ndugu, kuna wazazi, na jamii nzima inakuwa inamtegemea mwanamke. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wa kule vijijini au mashinani unakuta hali zao za kiuchumi ni duni sana. Yaani hali zao ni mbaya kiuchumi. Wanakuwa wanafanya vitu vingi vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku unakuta wanayoyapata sio makubwa kama nguvu wanazotumia. Nakumbuka pia kuna watu wao wanasema ingekuwa kufanya kazi kwa bidii ni utajiri, wanawake wa Kiafrika wangekuwa matajiri namba moja. Maana unamkuta ana kuni kichwani, ana mtoto mgongoni, ana kapu kwenye mkono. Mwanamke anatembea hivi, yani ni shida. Ndio maana watu wakakaa, wakaumiza kichwa, wakaja na mpango kwamba pawe na kitu kinaitwa Village Community Bank. Maana yake pawe na vikoba. Vikoba vinawaleta wanawake kati ya 20 mpaka 50, inawaleta pamoja. Alafu hao wanawake kila muda watakuwa wamejipangia mwezi au vipi, wanakwenda kupeleka akiba katika benki fulani, wanaweka akiba zao, wanaweka kila mwezi. Alafu baadaye wanakuwa na kikapu cha fedha au akaunti ya fedha ambayo ina fedha ya kutosha. Alafu wanakuwa wanachukua fedha kidogo kidogo kutokana na mpango ambao wanao kwa muda huo. Lakini sasa baada ya muda kwa unakwenda, watu wakaanza kuona umuhimu wa vikoba. Sasa hivi vikoba sio jambo la vijijini, wala vikoba sio jambo la mashinani. Vikoba ni jambo la mjini. Wanawake ambao tupo mjini pamoja na wanaume pia ambao wanataka na wenyewe kupata mikopo, wameweza kulichukua ili swala likawa tena sio tu kwa ajili ya wanawake wa vijijini. Sasa hivi kuna wanawake wengi wa mijini, wanawake wasomi, wanafanya kazi maofisini, wengine wameajiriwa serikalini, wengine ni private sector, wengine ni wafanyabiashara, lakini wapo kwenye vikoba. Na wao wanaweka pesa kwa pamoja ili baadaye waweze kukopeshana kwa riba nafuu. Kwa hiyo kama unaona kitu kinatoka kwenye lengo fulani la mwanzo, labda vision ilikuwa ni ndogo ya watu fulani tu, kundi moja tu, lakini baadaye miaka inavyokwenda vision inapanuka, inazidi kuwaingiza na wengine ambao mwanzo walikuwa wamewachwa, hiyo inamaanisha kwamba hicho kitu ni kizuri, hicho kitu kina manufaa, na hicho kitu kimekubalika kwa jamii. Kwa sababu jambo ni kwamba kama linasaidia jamii, jamii italikumbatia, jamii italichukua, jamii itajaribu na wao kufanya. Kwa hiyo sasa hivi vikoba hatuwezi tukasema ni kwa ajili ya wanawake wa vijijini peke yake. Sasa hivi vikoba ni kwa kila mtu ambaye ana uhitaji. Na wengine unakuta yupo kwenye vikoba zaidi ya vitatu. Ana kikoba cha kwanza, ana kikoba cha pili, ana cha tatu, vyote. Na mimi kuna siku moja nilishangaa, nilikuwa niko kwenye WhatsApp status yangu naangalia, nikaona kaka mmoja ninayemfahamu anauza mitumba Sinza. Ana duka lake fulani la anauza mitumba lakini kwenye frame pale Sinza makaburini. Rafiki yangu sana. Nikaona ameandika kwamba hivi karibuni wanaanza vikoba. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko interested, ampigie simu. Ndio kabidi nimuuze, kumbe na wewe unakuwa kwenye vikoba, ni mkaka, ni kijana anauza mitumba. Akaniambia ndio sister, mimi nipo kwenye vikoba. Kwa hiyo yule kijana labda hata hivyo vikoba ndio vinampa mtaji wa kwenda kuongeza nini? Kununua nguo za mtumba. Maana mara nyingi wananiambia mimi naenda Mbeya, anasafiri mpaka Mbeya kwenda kuchukua mtumba. Anakuja kuuzia watu. Kwa hiyo sasa
inawezekana hata hivyo vikoba ndio vinamwezesha kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi vikoba ni vya wanawake, wanaume, wa mjini, wa vijijini, kila mtu sasa hivi anavyo vikoba kwa asilimia kubwa. Kama nilivyoeleza mwanzo, sasa umeelewa kwamba imetoka wapi vikoba na sasa hivi vikoba inawachukua mpaka kina nani kwenye namna ambavyo inachukuliwa na watu katika kuweza kujiunga na katika kuweza kufaidi. Sasa vikoba vina faida zake. Kuna faida za vikoba. Na faida kubwa ya kwanza ni kwamba wale watu ambao mwanzo walikuwa hawawezi kupata mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara au kuendeleza, wameweza sasa kupata hafueni. Wameweza kupata mkombozi. Na mkombozi wao ni vikoba, kwa sababu vikoba ni pesa yetu wenyewe tumeiweka, kwa hiyo tunakopeshana sisi. Uwezi ukanyimwa pesa kwenye kikoba ili mradi wewe ni mwanachama hai na kila mwezi unaweka akiba. Kwa hiyo wale waliokuwa hawapati pesa wanapata. Wale waliokuwa hawana sifa, sasa hivi bila sifa au za kuwa na viwanja vingi au nini, wanapata pesa. Lakini cha pili ni faida ya riba. Ile riba ambayo wameekeana wana kikundi ni riba ambayo haiumizi. Ni riba ambayo wanaweza kulipa. Sio riba ya kutengeneza super profit kwa wale ambao wanakupa mikopo. Ni riba ya kawaida kabisa, kwa sababu lengo halikuwa tu kupata riba. Lengo ilikuwa ni kumuinua mwanamke, kumuinua hata mwanaume sasa hivi ambaye yuko katika hali fulani aweze kuja juu katika hali nyingine. Kwa hiyo tunaangalia hilo zaidi kabla ya kuangalia riba. Alafu baadaye pia, kwa sababu ili kusudi tuendelee kukopa na kukopa na kukopa, ina maana pesa ziendelee kuwepo. Na pesa kuwepo ina maana tuchaji kiasi fulani cha riba ili kukuza mfuko. Lakini kama nilivyosema, hii riba haiumizi. Sio riba ya kuumiza. Ni riba ambayo mwanamke huyu wa kijijini, mwanamke wa mjini anaweza akajitahidi na akailipa vizuri tu kama akienda kufanya kila alichokusudia kufanya na hiyo pesa. Lakini kingine ambacho ni faida ya tatu ni elimu. Yaani kuna elimu kubwa sana inayokuja pamoja na vikoba. Watu wanafundishwa namna bora ya kufanya biashara. Watu wanafundishwa namna bora ya kutafuta wateja. Watu wanafundishwa kuongeza thamani kwenye bidhaa zao. Kama kwa mfano una deal na bidhaa za chakula, mtu anafundishwa jinsi gani ya kusindika salama kwa kuzingatia afya. Ili sio leo mtu anakula product yako anaenda kujikuta anapata matatizo ya tumbo, ma food poison. Hapana, unafundishwa jinsi gani usindike, jinsi gani uzingatie usafi. Kama ni peanut butter tunaikamua vipi? Kama sijui ni mango piko tunaipaki vipi? Yaani watu wanafundishwa vitu namna ya kufanya. Na unakuta bidhaa inakuwa packed vizuri sana. Yaani kiasi kwamba wewe mwenyewe ukiangalia unasema hii bidhaa ni ya Kitanzania au imetoka labda sehemu nyingine East Africa. Unahisi kama sio ya hapa nyumbani, kwa sababu ni ule mlolongo wa elimu, ni ile ratiba iliyowekwa ya kuelimisha hawa wanawake au wanaume ambao wanachukua pesa. Watu wanasaidiwa kuandaa mpango wa biashara, mpango simple sana kama kulingana na ukubwa wa biashara yake. Lakini anakuwa anajua kabisa mimi natakiwa niende hapa, nikitoka hapa nifanye hivi. Lakini pia namna ya kutunza wateja wako. Ukishapata wateja, jinsi gani utawalea na kuwalea ili waendelee kubaki wateja wako for the longest time possible. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna elimu kubwa ambayo watu hawajui. Akina mama hawa inawezekana hawajapita shule, lakini wanajua sana entrepreneurship. Yaani utafikiri wana degree za entrepreneurship. Anajua kuongea na mteja, anajua kupaki bidhaa zake, anajua kuzisambaza, anajua jinsi gani atamfikishia mteja, anakuwa na daftari, anaandika paka namba za wateja zake. Bidhaa mpya ikija anakupigia, mami sasa hivi na mzigo mpya umefika na nini, vitu kama hivyo. Ni elimu ambayo katika namna nyingine ya kupata fedha mtu anakuwa hapewi hizi elimu. Lakini mbali na hivyo, watu wanajenga bond. Faida ya nne, unakuta ndio pale walipokuja walikuja kwa ajili ya kuweka fedha na kukopa, lakini nature ya mwanadamu anavyozidi kuinteract na wewe kuna bond inajengwa. Kwa hiyo unakuta kuna ukaribu fulani unajengwa, hawa wanawake wanaishia kuwa marafiki. Kwa hiyo mbali tu ya kusaidiana kifedha, wanajikuta sasa wanasaidiana mpaka kwenye mambo mengine ya kijamii. Watu wanakuwa wanafurahi. Kwa mfano vikoba vya mjini hapa, tunaona ikifika Desemba watu wanaenda mpaka Zanzibar. Unasikia chini kikoba chetu mwaka huu tuliplan kwenda Zanzibar. Watu wanaenda mpaka Mombasa. Kwa hiyo unakuta kuna ile element ya having fun, kusaidiana either katika nyakati za shida na katika nyakati za raha. Unakuta ule undugu, ule umoja unazidi kuwa mkubwa na unazidi kuwa very strong, kwa sababu sio tu fedha ila pia kuna ule urafiki unaokuja. Kwa hiyo faida ni nyingi. Jambo lingine ambalo napenda nigusie sasa kwamba ni kweli
kuna watu ambao wametumia vikoba vibaya. Hiyo sitakata kwa sababu hata leo kuna niliamua kufanya uchunguzi au wanasema research. Niliamua kufanya research kupitia social media zangu. Nikauliza watu, je, ni kweli kwamba vikoba vinaleta umaskini au vikoba havina faida au vikoba ni vibaya au pia vikoba vinapoteza muda. Kwa hiyo nikauliza hilo swali. Nimepata maoni. Watu wengine wanaona kabisa ni wakiniandikia ni kama sita soma vizuri. Mtu ana rekodi paka voice note ya dakika 4. Anajaribu kuniambia personally yeye alivyofaidika na vikoba. Lakini katika hiyo research kuna watu wameniambia hapana. Vikoba sio vibaya, lakini pia sioni haja ya kuweka pesa yangu kwenye vikoba. Ni heri tu mimi mwenyewe niende nikaituze sehemu. Mimi mwenyewe tuko pesa yangu mwenyewe. Lakini nikijaribu kuwauliza wanasema hamna uaminifu. Kwa hiyo ni kweli kuna watu wameamua kutumia vikoba vibaya. Kwanza mnakuwa labda na viongozi ambao sio waaminifu. Kwa sababu kwenye hivi vikoba lazima tuwe na viongozi. Tumesema kwamba tupo wanawake kuanzia 20 mpaka 50. Mweza mkaamua mkawa 30 lakini wengi wanakuwa 20 mpaka 50. Kwa hiyo unakuta pale lazima tuwe na viongozi. Tutakuwa labda na mweka hazina, tutakuwa na mwenyekiti. Sasa unakuta kuna vikoba vingine havina viongozi waaminifu. Kwa hiyo unakuta wale viongozi wenu kama ni watatu au ni wawili wanaamua kushirikiana na kutoroka au kutumia vibaya au kula fedha ya wanachama wengine. Tumeona kesi nyingi, tumeona mpaka wanawake wengine wakizimia, mnakuja siku ya kuvunja kikoba, mnakuja mnakuta hamna hela. Mnaambiwa sanduku sijui limepotea au kijumbe ameondoka na sanduku. Tumeona kama hizo zimetokea. Lakini pia tumeona pia kwamba labda kwenye utoaji wa mikopo wakati mwingine kuna upendeleo. Unakuta fulani na fulani ndio kila siku anapewa. Hiyo yote inarudi kwamba kwenye misingi ya kikoba ilikuwaje wakati mnaanza. Na inarudi kwenye aina ya viongozi ambao mmewachagua kuongoza kikoba chenu. Umeelewa? Lakini mbali na hivyo unakuta pia wakati mwingine kuna kwa tu kuna makundi mengi ndani ya ile vikoba. Watu mnakuwa hamuongei lugha moja. Sasa sifa kubwa ya community banks hizi, tumezisema hizi. Hizi village community banks ni lazima kuwe mnaongea lugha moja. Ni watu ambao mnaangalia mafanikio zaidi na sio kuangalia vitu vingine ambavyo vitawatoa kwenye focus. Kwa hiyo lazima kwamba tunaangalia mafanikio, tunaangalia mienendo yetu ya kiuchumi, nani anakwama wapi na sio vinginevyo. Kwa hiyo nataka nikiri ni kweli vikoba kuna waliotumia, sio kwamba vikoba ni vibaya, ila kuna waliotumia vikoba vibaya kwa ajili ya kujinufaisha wao kwa mahitaji yao binafsi, lakini sio malengo mapana ya wenzao na wanachama wenzao au na kikundi kizima cha vikoba. Kwa hiyo kama kuna tatizo pia umelipata wewe mwenyewe, labda kuna vile hukufurahia jinsi ambavyo vikoba vinaendeshwa, tunaomba utuandikie hapo chini kwenye kwenye hapo comment section. Lakini pia kabla sijamalizia, ningependa kusema kwamba kuna ukuaji katika sekta ya fedha. Kwa sababu kwa nini siku hizi mumpe mtu hela, mtu mmoja aweke pesa? Na wakati kuna mitandao ya simu imekuja na huduma nyingi pia za kutunza fedha kwa ajili ya mambo kama hayo ya vikoba. Lakini pia kuna benki kibao zina account maalum kwa ajili ya watu wa vikoba. Kwa hiyo hakuna sababu kabisa ya watu kuweka pesa ndani. Wala hamna sababu ya kumpa kijumbe pesa. Ni mnakubaliana mtaendeshaje kikundi chenu, alafu mnakuwa mnaweka either kwenye mitandao ya simu au mnakwenda kuziweka benki. Inakuwa inarahisisha katika kuzuia uwizi na ubadhirifu na mambo mengine kama hayo. Pesa inashawishi bwana. Mnampa mtu milioni 10 anarudi nayo nyumbani na wakati mwenyewe anadaiwa kodi ya nyumba. Hata wewe jiulize, kwa hiyo una milioni 10 afu unadaiwa. Unasema ngoja nichukue kidogo, nilipe kodi, nitarudisha kesho. Kesho inafika, urudishe kesho. Kuto inafika, mwisho wa siku inakuja kufika siku ya kuvunja kikoba, milioni 10 ya watu haipo. Kwa hiyo ni namna tu ya nyinyi kujipanga na kuendesha kikoba chenu. Na ningependa kujua labda wewe kama upo kwenye kikoba ni kimoja au ni viwili. Na je, wewe experience yako ni nini ya kuwa kwenye kikoba? Unafikiri kweli kikoba kinaleta umaskini au unafikiri kwamba kikoba sio kitu kizuri? Ningeshukuru sana na ningefurahi sana kupata comment yako. Naomba utuandikie comment hapo chini, utuambie tu experience yako wewe personally na vikoba ni ipi. Tunashukuru sana tukipata mawazo yako.
Na kwa kufikia hapo, nadhani utakuwa umejifunza, utakuwa umeelewa, utakuwa na wewe mwenyewe pengine unakumbuka mambo yako kichwani. Unaanza kuona mimi nilipigwa kikobaiti sio kilikuwa hivi, na kusii na kuomba sana usiache kutupatia komenti yako, tuambie, tupatie experience yako binafsi ilikuwaje, ulinufaika vipi au ulipigwa vipi, umejifunza nini na nini unashauri kifanyike ili hii sekta ya vikoba iendelee kuimarika, kwa sababu tunajua inagusa maisha ya watu na inawasaidia watu walioko wengi, waliokuwepo wengi. Kwa hiyo usiache kutupatia komenti yako, usiache kusubscribe, usiache kubaki na sisi. Nitakapokamilisha research yangu nitakuja hapa, nitawaletea figures and facts kuhusu vikoba, mtaelewa zaidi watu waliniambia nini. Alafu na wewe pia nitachukua na wewe comments zako, kama utakuwa umeniambia nitajumlisha pia kwenye research yangu, nitakuja kuwaletea. In the meantime, naomba usiache kusubscribe, usiache kulike na kushare na marafiki zako, na wenyewe waweze kujifunza kuhusu vikoba, na tutaendelea kuwaletea content zaidi na zaidi kuhusu vikoba na topics zingine za masuala ya personal finance. Asante kwa kunisikiliza. Bye.